kuwa na madai ya kwamba maafisa wa polisi ama wa usalama kutoka kituo cha polisi cha Habasweni kaunti ya Wajir wamekuwa wakihusika katika biashara ya kuuza sukari kutoka Somalia, na kuwa biashara hiyo imekuwa ni mazoea hasa maeneo ya mpaka wa Kenya na Somalia. Mwanahabari wetu Hamza Yusuf yuko katika eneo hilo la Habasweni ili kulizamia swala hili, na sasa tunajiunga naye kwa njia moja kwa moja. Hamza, hebu tujuze kuhusiana madai haya, si mara ya kwanza kuyasikia, kwa nini wakati huu yamepiga tena mishipa vyombo vya habari? Asante sana mwenzangu Matambo. Kwa wale ambao hawajui, katika eneo la Habasweni iko katika kaunti ya Wajir ambayo inajulikana kama Wajir South. Na mtazamaji, kunradhi kwa kupoteza sauti yake Hamza Yusuf, lakini tutarudi kwake, manake madai zaidi ni kwamba katika ile hali ya kushiriki katika biashara ile pia usalama unawekwa katika hali tete. Katika taarifa ambayo tutakuwa tunaiangazia zaidi leo ni kwamba polisi jijini Nairobi wanaendelea kutegua kitendawili cha kifo cha Mildred Odira, mfanyikazi wa shirika la habari la Nation, ambaye mwili wake ulipatikana katika chumba cha maiti cha City hapa jijini. Aidha, upasuaji wa maiti yake unatarajiwa kufanyika hii leo ili kubaini kilichosababisha hasa kifo chake. Mildred, ambaye ni mama wa mtoto mmoja, aliripotiwa kutoweka tarehe 29 mwezi wa Januari mwaka huu. Walinzi wa eneo alilokuwa akiishi katika mtaa wa Kariobangi South wanasimulia kwamba Mildred aliagiza gari limpeleke katika hospitali ya Ruaraka Uhai Neema baada ya kuugua. Mnamo siku ya Jumamosi, maafisa wa polisi walimkamata dereva wa taksi hiyo ambaye iliagizwa na Mildred kunradhi, na kubaini kwamba huenda kuna jambo fulani ambalo analificha. Kamera za CCTV katika hospitali ya Ruaraka Neema zilionyesha kwamba dereva huyo aliingia katika hospitali hiyo na kuondoka mara moja bila kumshukisha mtu yeyote. Na mtazamaji, taarifa yake Mildred itakuwa inatupeleka katika swali letu mtandaoni na vile vile kuweza kubabadua zaidi usalama wako wakati unapotumia taxi. Turejee kule Wajir ambapo mwanahabari mwenza Hamza Yusuf anatupasha tena zaidi kuhusiana madai ya maafisa wa usalama kushirikiana na watu fulani fulani kufanya biashara mbalimbali ikiwemo ya sukari. Hamza, naamini sasa laini yako iko sawa kabisa. Ulikuwa unatujuza kwa nini vyombo vya habari vinaangazia tena swala hili la biashara ya sukari. Naam, bila shaka ni madai ambayo bila shaka imetupeleka katika eneo la Habasweni kaunti ya Wajir kwa uchunguzi zaidi. Unavyojua katika sehemu hii ya Wajir, Garissa na Mandera bila shaka inapakana na taifa la Somalia kwa upande mmoja. Kwa hivyo kuingiza biashara au shehena katika taifa la Somalia ni njia rahisi kabisa. Kwa sasa niko katika eneo la Habasweni, na unavyoona magari haya mawili bila shaka yanabeba shehena ya sukari ambayo yametoka kutoka taifa la Somalia. Barabara kutoka taifa la Somalia hasa katika eneo la Dajabula. Katika eneo la Dajabula ni kutoka sehemu ya Somalia, na bila shaka maafisa wa usalama wa kijeshi ambao wanahudumu katika eneo hilo wameweza kushika magari haya mawili mwaka moja uliopita, na bila shaka hadi sasa wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Habasweni. Na maafisa wa usalama wa kijeshi wanapoleta sukari katika sehemu hii, wanadaiwa kwamba baadhi ya maafisa wa usalama wanaohudumu katika kituo hii bila shaka wanachukua nafasi ya kujifaidisha. Lakini hayo, wakati tulipokuja hapa tuliweza kuzungumza na baadhi ya maafisa wa usalama, na bila shaka wale wa ujasusi, lakini wanasema kwamba hawajapata taarifa hiyo kwa ukamilifu kabisa. Tumeweza kufika katika sehemu hii, na kwa kukupeleka tu kidogo kuonyesha baadhi ya sehemu ambayo sukari yameweza kuingizwa katika kituo hiki cha polisi cha Habasweni, ni kwamba haya ndio baadhi ya sukari. Kama mpiga picha wangu Abdul Juma anaweza tuonyesha kidogo sukari ambazo zimeweza kunaswa na maafisa wa usalama katika kituo hiki cha
Habaswein ndizo hizi. Ukiangalia kwa ukaribu kabisa utaona kwamba sukari hizi zimetoka katika taifa la Brazil na kupitia katika taifa la Somalia. Ndio ni makosa kutoa sukari kutoka taifa la Somalia kwa sababu mara nyingi hakuna forodha katika mpaka wa Kenya na Somalia ya kuweza kulipia ushuru kwa taifa hili. Kwa hivyo ni hali ambayo bila shaka inazidi kuzua wasiwasi katika eneo hili na kuonekana kwamba baadhi ya maafisa wa usalama wanadaiwa kuhusika kuuza sukari. Na mara nyingi sukari hizi mtazamaji kumbuka inasemekana kwamba inalisha magaidi. Magaidi ambao bila shaka wanaandama taifa hili. Pesa ambazo zinatoka kutoka sukari hii au malipo ambao wanapata kutoka sukari hii ndio wanadaiwa kwamba mara nyingi wanatumia kununua silaha na inasemekana kwamba inalisha magaidi. Tumeweza kutafuta OSPD wa sehemu hii ambaye anajulikana kama Benjamin Kimwele aweze kutueleza madai iwapo haya ni ukweli. Karibu sana kwenye KTN News mkubwa. Ni kweli labda mumehusika mambo ya sukari kwa sababu kuna taarifa ambayo imesambazwa kwa mtandao wa kijamii kwamba hasa wewe kama OSPD wa sehemu hii umeweza kuhusika pakubwa labda kufanya biashara ulanguzi wa sukari? Kwa kweli majina yangu ni Benjamin Kimwele OSPD. Nimekuwa hapa kwa mwaka mmoja sasa na tangu nimekuwa hapa vile mumeona yale magari kuma, na magari mengi yameshikwa na mambo ya sukari. Officers wale tuko nao wamekuwa gangari wameshika magari mengi na mumeona magari siko induct pale zimejaa exhibit kama magari zile mbili ziko pale kesi iko kotini na ilikuwa ikue isikizwe leo na bado hiyo exhibit iko kabisa iko induct. Mumeweza kuona ingine imendaiwa kwamba imepotea. OSPD amesemekana ameuza. Mumeingia mumeona hiyo expert iko induct. Ni kwamba hata jana ofisa wangu mkubwa county commander alikuja na akadhibitisha akahesabu hizo sukari ambazo ziko 309 ziko induct kwamba madai kwamba ofisa wa KDF wamelalamika kwetu kwa sub DSIC, hiyo ni uongo. Mimi ni member wa DSIC, hakuna madai kama hayo yamekuja kwetu. Kwa hivyo sukari nayo ndaiwa imeuzwa iko induct. All CS ambayo wako mahali hapa wako na askari wengi na wameweza kusekiwa hiyo sukari, hakuna sukari hata moja imepotea. Labda sukari ambazo tumeona hapa ni takriban gunia 309 kama tulivyohesabu asubuhi ya leo. Kwa nini ziko hapa, zinasubiri nini, zimepelekwa kotini, ziko vipi, maana ya kuweka hapa ni nini? Ni kwamba hizi ngunia ziko hapa, kesi yake imemalizika kotini. Kesi yake ilimalizika tarehe 19 mwezi jana. Na zikawa sipeanwe kwa KRA. KRA wamejulishwa na wamepanga mpango wa kuja kuchukua hizi ngunia. Kwa hivyo hii kesi imemalizwa na hizi exhibit zinatakiwa kuchukuliwa na KRA. Magari ambayo yanaingiza sukari kutoka taifa la Somalia zinadaiwa kupitia hapa kisha sukari zingine zinapelekwa kaunti ya Wajir, maeneo ya Dadaab. Munashika magari mangapi labda kwa mwezi, kwa wiki, kwa mwaka, kwa maoni yako? Kwa miezi tatu imepita hatujachika magari. Tangu hizi magari zishikwe ni kwamba wale wanaofanya hii biashara ya sukari waliongopa. Kwa muda karibu miezi tatu tumekuwa tupatani na hizi magari. Ingawa kila wakati officers wana lay ambush na wanakuwa kwa roadblock wakisheki kila wakati. Kwa hivyo kwa sasa ni hizo magari siko hapo na zimepanya wengine. Umeona siko na registration ya Somalia. Hakuna zile ziko na, ni moja tu iko na registration ya Kenya. Hiyo ingine yote ilitoka Somalia ndani na imeshikwa na kesi iko kotini. Asante sana Benjamin Kimwele kwa muda wako. Ni OSPD katika kituo cha polisi cha Habaswein bila shaka, na amesema kwamba sukari hizi na wenyewe wameweza kupelekwa kotini na wanasubiri uamuzi wa mahakama. Kumbuka katika eneo la Dadaab magari 9 ambayo bila shaka yanabeba sukari hii yanazuiliwa kwa takriban miezi 7. Haya ni kulingana na vyombo vya usalama kutoka kaunti ya Garissa. Na wanasema kwamba bila shaka sukari hizo na bila shaka magari hayo ambayo yapo katika kituo cha polisi cha Dadaab wameweza kupelekwa katika mahakama na wanasubiri uamuzi wa mahakama vile itaweza kuwa. Hali ni hivyo matambo na inadaiwa kwamba
huenda magari mengine yakashikwa siku za hivi karibuni. Sukari ambazo zinatoka kutoka taifa la Somalia na shehena zingine si jambo geni katika eneo hili. Na bila shaka maafisa wa usalama wanasema kwamba wamelivalia njuga swala nzima la kupambana na ugaidi, na bila shaka shehena haramu au magendo ambayo inaingia kutoka taifa la Somalia. Matambo Hamza, kwa mujibu wa OCPD ni kwamba kesi hii imetamatika, wanangoja KRA kuja kuchukua shehena hii ya sukari. Lakini hata baada ya kesi kutamatika, labda maswali ambayo nitajiuliza kwa ajili ya mtazamaji: nani kashikwa, nani kashtakiwa, nani aliyehusika katika ulanguzi wa sukari hii? Ndio tujue ni kushikwa tu kwa sukari ama bado kuna wahusika, manake maafisa wa polisi kama ulivyotaja wamekuwa kitajwa sana na kushukiwa na biashara hii. Hakuna haja kuandika mate ili hali wino ipo. Wacha nirudishe swali hilo kwa OCPD. Tungependa kujua wale walioshikwa ni wangapi? Ni akina nani wamehusika labda ulanguzi wa sukari? Kama hii mlioona katika store iko na watu wanne ambao walikuwa wameshikwa kuhusiana na hiyo sukari, wote walipelekwa kotini. Zile zingine ziko pale zimeshikwa na watu wengine wawili ambao pia mambo yao yako kotini. Ukiangalia katika record yetu utaona kwamba kwa muda wa miezi sita tumeshika watu 39 ambao walihusishwa waliingia Kenya bila kibali na wote wameenda kotini. Utakumbuka ya kwamba mwezi wa saba kuna vijana wanne walishikwa wakisafirishwa kwenda Libya, na hiyo yote ni kazi ile tumekuwa tukifanya. Wale wanaodai kwa social media kwamba hospindia anafanya magendo na Al-Shabaab wananifanya kuniweka uoga nisiendelee na kazi yangu, na nitaendelea na hiyo kazi kwa sababu ndio kazi nimepewa. Asante. Benjamin Kimwele huyo ametujibu swali ambalo bila shaka liulizwa na mwenzangu Lofty Matambo. Hali ndivyo hivyo, na tozidi kufuatilia masuala ya sukari na bila shaka magendo ambayo inaingia kutoka taifa la Somalia. Matambo. Na mashukrani sana Hamza Yusuf, mwenzangu pale akizamia sukari inaathiri vipi usalama. Ametueleza kwamba wale wanaofaidi haswa ni